Tunapatikana at Lookup TV. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amewahimiza wananchi wake wote wenye uwezo na nguvu kujiunga na majeshi yanayopigana na waasi wa jimbo lilozongwa na utata la Tigray. Mapigano nchini Ethiopia yameendelea kuchacha tangu mwezi Novemba mwaka jana, huku zaidi ya watu 1,300 wakiripotiwa kuuawa katika mzozo huo. Takriban wana Tigray milioni 2 wamelazimika kuyahama makwao kutoroka mapigano na njaa katika eneo hilo. Abiy amewaomba wa Ethiopia wenye nguvu kujiunga na vikosi vya majeshi ya serikali yake katika mapigano yanayoendelea dhidi ya majeshi pinzani ya Tigray yanayojulikana kama Tigray People's Liberation Front TPLF, akisema ndio njia pekee ya kuonyesha uzalendo kwa Ethiopia. Ujumbe huu wa Waziri Mkuu Ahmed umetolewa chini ya miezi miwili baada ya kiongozi huyo wa serikali ya Ethiopia kutangaza kusitisha mapigano ili kuanzisha mazungumzo ya amani kati ya pande zote mbili. Majeshi ya Abiy Ahmed yaliyokuwa yametumwa katika eneo la Tigray yaliondolewa baada ya uamuzi wa kusitisha mapigano kutangazwa, lakini sasa serikali hiyo inaonekana kubadili msimamo wake wa hapo awali. Zaidi, Ahmed amesisitiza kwamba sekta zote nchini Ethiopia, ikiwemo wanahabari, wasanii na wanaharakati, wana jukumu la kujiunga na vita dhidi ya majeshi ya waasi wa Tigray. Huku haya ya kijiri, baadhi ya vyombo vya habari vinaripoti kwamba miili ya watu wanaoaminika kuwa wakimbizi wanatorokea usalama wao kutoka eneo lenye mzozo la Tigray imepatikana ikielea katika mto ulio mpakani mwa Ethiopia na Sudan. Taarifa zinadai miili hiyo, ambayo inakisiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na kufungwa mikono nyuma, ni ya wa Tigray waliojaribu kukimbilia Sudan. Hata hivyo, kuna taarifa kinzani kuhusu iwapo waliuawa na majeshi ya serikali ya Abiy Ahmed ama yale wa TPLF. Mzozo kati ya serikali ya Ethiopia na majeshi ya waasi wa eneo la Tigray ulianza mwezi Novemba mwaka jana, pale chama cha TPLF, ambacho awali kilikuwa na usemi katika serikali ya Ethiopia, kiliingia katika mzozo na serikali ya Abiy Ahmed. Serikali ya Ethiopia iliyatuma majeshi yake katika eneo hilo la kaskazini la Tigray kuyazima majeshi hayo ya TPLF, lakini mzozo huo umeendelea mpaka sasa. Huku Umoja wa Mataifa UN ukisema takriban watu 1,400 wapo katika hatari ya baa la njaa, vita kati ya pande zote mbili vimechacha na kusambaa katika majimbo yaliyojirani na Tigray, ikiwemo majimbo ya Amhara na Afar. Takriban watu milioni 2 wameripotiwa kuhama eneo la Tigray kwa kuhofia kifo cha risasi ama kukosa chakula tangu mapigano yalipoanza. Mashirika yasiyo ya kiserikali yanasema zaidi ya watu 1,300 wamefariki kufuatia mapigano hayo. Kambi za wakimbizi zimeanza kuibuka katika sehemu zinazozunguka eneo la mzozo, nyingi zikiwa nchini jirani ya Sudan. Mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Umoja wa Mataifa yanasema majaribio ya kupeleka msaada wa chakula na huduma za afya kwa Waethiopia walionaswa ndani ya eneo la mzozo hazijafua dafu, lakini haijabainika wazi ikiwa ni majeshi ya Abiy Ahmed au yale ya TPLF ambayo yanazuia usaidizi huo muhimu kuingia Tigray. Licha ya Umoja wa Mataifa kusisitiza mazungumzo ya amani, vita vinaonekana kuzidi Ethiopia tangu mwezi Juni. Wiki iliyopita, majeshi ya TPLF yaliunasa mji wa Lalibela katika jimbo jirani la Amhara kwa urahisi. Waziri Mkuu Abiy Ahmed, ambaye amechaguliwa tena kuongoza Ethiopia katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, alishinda tuzo la kifahari la Nobel la Amani ama Nobel Peace Prize mwaka wa 2019 kwa kuongoza mazungumzo muhimu yaliyositisha mapigano ya mpakani kati ya Ethiopia na Eritrea. Hata hivyo, wananchi wa Ethiopia wa Tigray hawakupiga kura katika uchaguzi huo uliompa Ahmed atamu ya pili ya kuongoza nchi hiyo ya pili kwa wingi wa watu barani Afrika. Waris Kimathi, Lookup TV. Na mtazamaji, tukiingia kwenye sporti, ni kwamba mwenyekiti wa shirikisho la raga duniani World Rugby Sabil Beaumont amepongeza nyota wa zamani wa Kenya Shujaa Humphrey Hayange baada ya kuchaguliwa kuwa mwanakamati kwenye kamati ya kitaifa ya Olimpiki IOC kufuatia kuteuliwa kwake na rais wa IOC Thomas Bach kutumikia kitengo cha wanamichezo. Mwanaspoti wetu Ocheng Sylvian ametuandalia taarifa hiyo. Hayange, ambaye ni mwenyekiti wa kitengo cha wanamichezo kwenye kamati ya kitaifa ya Kenya, yani NOCK, alapishwa rasmi katika wadhifa wake katika mkutano wa IOC jijini Tokyo nchini Japan. Yeye ni mwanaolimpiki wa kwanza kutoka raga kuteuliwa katika mojawapo ya vitengo hivi muhimu vya IOC vya kutoa uamuzi.
Kayenga mwenye umri wa miaka 39 ambaye alipeperusha bendera ya Kenya kwenye raga za dunia kwa zaidi ya miaka 10 alikuwa katika timu iliyofaulu kushawishi IOC kurejesha raga kwenye Olimpiki mwaka 2009. Pia alikuwa katika kikosi cha Shujaa kilichoshiriki makala ya kwanza ya raga ya wachezaji 7 kila upande kwenye Olimpiki mwaka 2016 jijini Rio de Janeiro nchini Brazil. Mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Mwamba aliwahi kutiwa katika orodha ya wanizi wa tuzo ya mchezaji bora wa raga za dunia mwaka 2009 na mwaka 2013. Ugombeaji uchaguzi wa Kayange ulilenga kuwapa wakilishi nguvu wanamichezo kutoka mataifa madogo ambayo yanapitia changamoto za kipekee. Pia alilenga kupigania usawa katika michezo. Uching Sylvian, Look Up TV, Nairobi. Mtazamaji, tumefika tamati ya habari za kutoka mashinani. Wakwetu wananiita Fiona Kenga. Mwendo wa saa 10 Nelima Nancy atakuwa anakuletea habari za trending news na mwenzangu Sali Limo wakati wa saa 1 na taarifa kuu. Salia na Mwenyezi Mungu na uendelee kuangalia ama kutazama vipindi vilivyosalia hapa kwenye runinga ya Look Up TV.